wende weza. Basi za wende hudi. Taratasi mbotono. Azafadi sefufa. Basi za uchi ni tunda taratasi. He, afuka dimiriva noni ani. Basi za uchi sivula sefu. He, azamanga sarti sivula yo. Efutarivu basi. Basi za umbola tisfu. Iza ande, anoza makadala za we. Hey, basi faizi ni nuko mina uzeni sefu. Telorivu basi. Basi za utisi. Zandri, anuka tiende meza malaki krasine. Basi za utisi sefu. Mamarni. 5000 bas. Basi za utisi. Zandri, nata dimanzati mbola tisa mwafuzo. Ah, andono mande.